timu mbili bora kwenye mashindano ya mwaka huu ya kuwania kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 zitachuana kwenye fainali itakayoandaliwa siku ya Jumamosi. Nusu fainali ya kwanza baina ya Ghana na Gambia inaendelea hivi sasa katika runinga ya Y254, huku nusu fainali ya pili baina ya Uganda na Tunisia ikiratibiwa kuanza saa 4:30 na itaoneshwa moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1. Mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 yaliingia awamu ya nusu fainali leo, huku timu nne bora zikiwania nafasi kwenye fainali itakayochezwa siku ya Jumamosi. Mechi baina ya Ghana na Gambia inaendelea sasa hivi na inaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya Y254, huku nusu fainali ya pili baina ya Uganda na Tunisia ikitarajiwa kuanza saa 4:30 usiku na itaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Tunisia ilifuzu kwa nusu fainali baada ya kuishinda Morocco mabao 4-1 kwa njia ya penalti, na hiyo Uganda ikaicharaza Burkina Faso mabao 5-3 pia kwa njia ya penalti. Timu hizo mbili zitakuwa zikichuana mashindanoni kwa mara ya kwanza baada ya Uganda kumaliza ya pili kundini A, na hiyo Tunisia ikamaliza ya tatu kundini B. Timu zitakazopoteza nusu finali hizo zitamenyana kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu siku ya Ijumaa.